Akwaje? Poa poa, inakuwaje ndugu yangu? Umependeza na jezi yako? Nimependeza eh? Sana. Basi sawa. Sikio leo mlikuwa mnasubiria kwa hamu sana na mmejiandaa. Kwa hiyo tegemea mtu tuangushe. Ah, Simba hawezi kumwangusha mtu kwa sababu Simba, unapoongelea Simba kwa sasa, Simba ni timu bora Afrika. Simba ipo ndani ya timu 10 bora Afrika kwa sasa. Lakini mnaenda kucheza pia na mabingwa vile vile. Yeah, hii ni mechi ya mabingwa kwa mabingwa. Kwa hiyo mabingwa wamekutana. So ni game ya kirafiki, lakini najua Simba kwa usajili ambao wameufanya ni usajili mzuri na naamini kabisa kama sherehe yetu itaenda vizuri. Haiwezi kuwa kama ile. Kama ile ya kina nani? Haiwezi kuwa kama ile ya Misugule. Ilikuwa vizuri ungeweka na watazamaji waelewe ile kina nani. Sherehe ile ya Misukule ya Yanga ile, sherehe hii haiwezi kuwa kama ile. Kwa Yanga ndo Misukule. Yanga ni Misukule. Ila Simba ni timu. Simba ni timu kubwa, kwa sasa ni timu kubwa Afrika, sio Tanzania tu. Afrika tunawakilisha Afrika Mashariki yote nzima. Timu yao ni Simba kwa sasa. Kwa hiyo tutegemee mazuri na matokeo yakienda tofauti na ulivyosema. Matokeo yakienda tofauti hiyo ni mchezo tu, lakini sitegemei kwamba matokeo yanaweza kwenda tofauti kwa Simba hii. Ni wanyama. Kwa mfano kama sasa hivi umeona nini pale kimetokea pale uwanjani? Mfalme amerudi. Mfalme Emmanuel Okwi amerudi Msimbazi. Wewe tukae kwa kutulia. Kaeni kwa kutulia, mfalme amerudi. Sio. Basi umetisha sana, ni kuacha ukaendelee kusherekea kama ulivyosema matokeo yatakuwa mazuri. Na sisi tunategemea matokeo mazuri of course. Yeah. Yeah, matokeo lazima yatakuwa mazuri tu. Mimi naamini timu yangu Simba iko vizuri, imesajili vizuri. Yeah, na of course kila kitu kiko sawa. Asante kwa muda wako.